Baadhi ya Wakenya walioelekea nchini Saudi Arabia kufanya kazi za nyumbani wameelezea madhila waliopitia kabla ya kuamua kurudi nyumbani. Baadhi yao wanadai kuteswa na waajiri wao, kufanya kazi kwenye mazingira magumu na hata kunyimwa mishahara na chakula. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, ripoti ya shirika la Oxfam imebaini kwamba 89% ya visa vya dhulma za kijinsia humu nchini ni vya wafanyikazi wa nyumbani. Amina Mohamed Hamisi alikata shauri kuelekea Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumbani mwaka 2018. Hali ngumu ya maisha na kuwatafutia wanawe, wakati huo akiwa na matumaini tele ya kubadili hali yake. Alipotua Saudia, anadai masaibu yalianza katika uwanja wa ndege. Zile vitu zote ambazo kwamba umekwenda nazo, unavua unatia kwenye bag unampa yeye. Ushapokonywa document ukiwa Jeddah, maana mimi nilienda Dammam. Kwa hiyo ukiwa Jeddah tayari document zote wanachukua. Ukifika pale pia nguo zako hutumii. Wanakupa zao ambapo kwamba ni uniform ambazo zishatumika. Na mimi at that time nilikuwa na mwili mzuri alhamdulillah, ambapo kwamba uniform nilizopa kwanza zilikuwa ndogo. Changamoto ya kwanza inaanzia ni mwili. Ukiwa na msambwanda, yule mama pale ndani hauna amani naye. Amina ni mmoja wa mamia waliofika kujieleza na kutoa maoni yao mjini Mombasa kutokana na madhila anayosema kamwe hawezi kuyasahau. Kwenye chakula, kwenye malazi, sawa sawa, alafu hutoki nje, hakuna off. Alafu pesa yenye unapawa huruhusiwi kutuma kwa akaunti yako, unaambiwa mtumia mtu wako, na katika mtu ambaye atuma pia si wale, kunaitwa mtu, so paka hiyo siku aje. The issue of enforcement may be wanting, but then again we have issues of awareness as to the requirement of the law, giving it publicity. The home is a recognized place of work, so it means that it should be accorded all the safety nets and supervision that other workplaces enjoy. Baada ya mwaka mmoja na miezi mitatu walisalimu amri na kukata shauri kurudi nyumbani, ambapo visa vya mateso na wafanyakazi kuuawa vimeongezeka. Idadi hii ikichangia kwa dhulma za kijinsia. Wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Employers of domestic workers wana contribute to 89% of GBV. Na ndio kwa maana kazi yetu ya domestic work tunahakikisha tuna sensitize domestic worker masuala ya decent work na vile pia ya kuripoti masuala ya GBV. Wafanyakazi hawa sasa wanataka kutekelezwa kwa mapendekezo ya kongamano la 189 na 190 ya leba duniani yanayotaka mataifa yote duniani kuwatambua kihaki na kuwaheshimu wafanyakazi wa nyumbani na kazi zao. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.